Hi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Evelyn Wanjiro kutoka Kenya. Niko hapa kukualika kwenye concert ya kina mama waimbaji ambayo itafanyika ndani ya Venus Hotel, Kinshasa, Congo, kuanzia tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu kuanzia saa 10 jioni. Karibu sana, nitakuwa pale nikihudumu kupitia waimbaji. Njoo tu abudu, njoo tu imbe, njoo tushangilie pamoja. Mungu awabariki na wapenda nyote. Shalom.